Valentine. Yes. Were you born on Valentine? Yeah. Really? Huh? Yeah. 14th Feb. Yeah, 14th Feb. Hey. Just like my dad. Oh. Kweli. I'm not joking, by the way. So Valentine, tonga klopo, nyuma kidogo kwa hiyo. Kwa hiyo, hapo. Yeah. Ehe. Tuambie kidogo about yourself. Uh-huh. Jiuze, jiuze. Uze self. Okay, so I'm Valentine Kerubo. I'm a model, I'm an actress, and also I'm a student pursuing diploma in journalism at ZTEC University. Mm-hmm. Well, part time when I look for money, I sometimes vixen. I also, what else? I do promotion jobs, adverts, yeah. Una hustle mbaya. Azima yeah. Azima hustle ni nini ondoko? Eh, hey, Kenya lazima tu hustle. So, umefanya video gani? Nimefanya tu moja. Uh-huh. Ya, yeah, inaitwa okay, ija trend sana, but inaitwa Washa Nduku. Yeah. By Gang. Okay. Yeah. Washa Nduku nimefanya nini? Washa Nduku ama ulienda tu kwa video kuuliza. Phantom, nataka kujua. Phantom. Ama manduku mlikuwa mnawasha nini? Kwa hiyo mlikuwa mnawasha labda ndo zinaitwa nduku. Anyway, umeitwa tuseme kwa shoot eh. Mhm. Yeah. Me agree wanakulipa 5,000 kwa mfano. Mhm. Ukifika pale kwa set, basi waanze ku change na mind zao. Mhm. Na payments zako. Mm-hmm. Yo situation kama hiyo unaihandle aje? Ha. Msha agree walikupigia simu mka agree. But umefika kwa set pale mpaka ushaingia set. Unasema ni 5,000. Yeah, anakuambia mazee tulipa but ni 5,000 right now. Okay, first nitauliza mbona? Okay, you have to understand the situation. First I'll ask why they have decided to change. If it's mambo na budgeting and stuff, I'll understand. But it, kama ni mambo na ushafika, wanakuona vile unakaa, you know kuna watu wenye wanashusha, so wanakushukisha chini. That I won't do the video. I won't do. Unajua importance ya manager kwa industry, labda kwa fixer na kwa wasanii. Mm. Do you have one? Mtu ana manage fixer ni wako na so una negotiate aje deal zako tuseme ni wewe mwenyewe tu ama the someone? Oh, okay, yeah, I have people. Mm-hmm. So first they tell me they pay or I ask first. Okay. Yeah. So you have someone who negotiates for you? Yeah. Okay. Mm-hmm. Valentine. Mm-hmm. Umesema umefanya video moja so far. Yeah. Lakini niko sure ume watch video mob sana za hapa Kenya. Mhm. Ni nini hiyo one thing yenye unaweza enda kwa set uambiwe na director ama msanii ufanye yenye hauwezi fanya? Yenye unaona inafanyika kwa video zetu. Tutakupatia 1 million if you do it. Mhm. Yenye siwezi fanya. Mm. Even at that fee. Eh ku okay, easy kutwerk na thong and stuff. Okay. I don't like exposing my body sana. Okay. Okay. That's a good thing. Yeah. Okay. You know some of the vixens. Is there anyone you look up to as a vixen? Ama kuna bado anatosha mboga unasema mimi nataka kuwa bado. Actually, I know. No, no one. Na kwa hiyo tu question because unafikiri ni kwa nini hakuna mtu hata anakuinspire kama vixen ama? Okay. Kuna kitu inaitwa dignity. Yes. Mm-hmm. So like you get most of okay, me personally, sijui ma vixen, honestly I don't know. Mm-hmm. But most of the songs nikiona kama saa Easy Kenyan whatever, mm-hmm. unaweza ona vixen ame dance na thong and stuff. Mm-hmm. So okay, mse actually anatafuta hustle. Yes, sikatai. But pia kidogo tufunike mwili. Na kama hiyo ndo mentality ya wasee kwa mm-hmm. industry ya kuwa vixen, mm-hmm. na nimeona hapa unafanya jona, mm-hmm. Don't you think later on inaweza kuja affect career yeah, yako? Yeah, inaweza. Uko pale Triple P TV unasoma la news and then mitandaoni tunaona pahali Valentine alikuwa ametwerk mbaya. Unafikiri inaweza affect career yako inene we? Yeah, it can, by the way, it can. Uh-huh. It can. Watu watatengeneza sasa maneno. Uh-huh. Yeah. Huyu mtu mwenye sija anaitwa Valentine. Uh-huh. She's saying she's a journalist. Oh, she's a unajua ma vixens kwanza wanaonekana anga sijui ma nini and stuff. Uh-huh. Ratchet people and stuff. Hiyo watu tumeisikia sana. Sana sana sana. So kishinda hiyo utafanya nini? Me actually my talent is acting. Uh-huh. Yeah. So naweza taka kujisupport in that, you know, kwa hii
filming industry, you get a lot of challenges. For example, nimeitwa shoot, unaweza sikia manager akisema ati, oh Valentine, so kuna hii shoot but can you visit me first. Hizo ndo challenges zenye si mademu wengi sana si upata. So ukikataa wanasema ati, oh I don't think we can do the shoot with you. Me personally naweza taka kuanzisha my filming nini place too. I started with set books, at acting set books. I was doing Doll's House as Nora. I was doing Kigogo and stuff. And then nika appear Ebru TV match. And then like nikipanda tu hivyo kiasi. So match kumenda kutafuta mpenzi huko. Yeah. Mnatafuta wapenzi na kuna mtu hapa yani huko. Ako ready and waiting. Hey, Valentine bana. Anyway. Aha. Mungu ni mengi. So leo unataka showcase nini? Maybe acting. Acting, yeah. Okay. Acting and maybe modeling. Aye. You don't dance. Okay, so can I use one of the judge? Yes please choose one. They actually, where were two? You yeah. Just look in your faces. Kabagazi ya mayfeel. I don't know. Wacha ni andike notes kukuhusu. Nibakazi wako ndio wewe. Okay. What we do? Yeah, so you're my mother, right? Nice. Okay. Oh yeah, you're my mother. So I have this talent. I have acting talent and modeling. So nilikuja first nikakwambia, hey mom, me sijisiki kujoin shule sahi. Can I do easy my acting zangu kwanza before ni join? So ukakata the first time. So nikaenda audition nikapata like for real nikapata easy za let's say Tasca whatever in Eastern African show and stuff. Mm-hmm. So nili audition nikachukuliwa. So I want to come to you, I tell you, and then uniambia hebu kwanza practice, like just do whatever you're going to do. Yeah. Okay. So okay. So naweza sawa. Mama yao. Simama kama mzazi. Wazazi hawa slave. Hai, wazazi hawa mzazi mama. Okay. So mom, niambie. Ai mom, sasa ni nini na hasira kila time? Kila siku nikitaka kuambia kitu unaniambia ah nini si hata leo smile. Ah ni juu mambo yako inakuaga mingi sana. Niambie kitu nataka. Ai mom, kama si ni pesa sina. Mama, actually hata si pesa. By then nimetoka audition nimechukuliwa. Hiyo ya acting. Ulikuwa una act nini? Si nilikuwa na act hizo za set book. Hebu nione, twende. Nionyeche. So, nilienda nikaanza ku act, alafu huyo mtu akanyambia ni model. Jusu najanga mimi ni model. Huyo judge akanyambia ni model pia. Lakini mama si umeniona kwa shows mingi. Hizo ni kuambiwa na neighbor. Hi mom. Mom lakini sometimes unafaa tu ni support. Basi niweke tu wimbo moja. Ni model uone. Sawa? Alafu ni judge, sawa? Kenodia. Weka wimbo. Tuone kitu atafanya. Hati pays your love for me. Ala sinto ya. Tunaona hadi nimebeba. Baby you sweet like. So mamu naona aje? Kuanzia leo mimi. Tunaenda siku nyingine audition siku sita ngapi siku gani tunaenda? Juu sasa naanza. Tutaenda on Thursday. Right. Alafu sasa sweet ni support. Ah kabisa. Sipi utaambia daddy. Niko hapo. Dani usijari. From now on we are together. Oh yes. Thank you. Yes. To vote for me, I'm Valentine. SMS 810 to 400 99.